Hi Joe, mambo vipi, mambo poa, mambo cool, mega rap, ya. Jina langu Sweet Paul, nina roba kama njiwa with nguvu kama soja. Mie Sweet Paul, nikilog on mic, nguru inafata, mama zigo tipsi, vijana ruka ruka, soge ya kunguru. Au sio, amuka kumekucha, shika jembe, twende job, unda dish, sifa ndiyo hiyo na maisha ndiyo haya, maisha ni masifu kama sifu au choma, vijana come church, Yesu ni Mesia, tena ndiye sonko, ni ujiza amedumu, Betania, Galilaya na Naini ya, watu wengi amefeed kwa mikate na samaki bila bill, Lazaro amerise kwenye dead, Betania ifurahi, nani kama we Alpha na Omega, Yesu we ni sonko, mawazo kila siku, nimechoka kuku hustle, Afrika ni shamba la wanyama, maskini hane limu, mulo wala keja, destiny to me Google, kama Luther King, na Yesu yu rada, bila shaka, kuta overcome ourselves, vijana tuwahitaji wenye nguvu, bongo kali roho safi, tuweze kuwapata viongozi wenye haki na ukweli kama Biko na Mandela, Luka na Obama, Kaisa na Plato, ourselves, fuck it up! How many eyes are there?